kila yule anayekuwezesha. Mawazo sasa ya kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu iwe ya kujitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli sisi kama ngazi ya mkoa kodi au wanatafuta marafiki zake. Mwenyekiti, mimi nakupongeza sana timu za kuongoza ili kufikia lengo walilokusudia. La mwisho, tunaelewa Chama cha Mapinduzi kufanya kazi kwa mazingira magumu, lakini hata hivyo tukashinda, hasa wenzetu nyie huku Tanzania bara. Uchaguzi wa mara hii ulikuwa mgumu sana, hasa jumuiya zetu hizi zilipata matatizo makubwa sana. Nyenzo ulikuwa hamna, naenda sehemu hamna pikipiki, hamna gari, hamna baskeli, lakini chama kinakuelekeza nenda, na jitihada hiyo mkaifanya. Taarifa tunazo mkoa, chama washatuletea, na mimi kwa sababu mwenzenu ni mjumbe wa halmashauri ya taifa yote nayo, hata mkoa wenu wote nao yeye mkisema tu hapa yote nayo. Kwa hivyo poleni sana, endeleeni na jitihada hizo. Ndugu zangu wa mafia, nyie ndio mko kwenye kijiji pale, hamruki wala hamwendi. Ukiruka pale unakutana na samaki, unakutana na kole ya nazi, basi unakuwa kwenda. Nyie ndio mko kwenye kijiji, mna afadhali. Leo hapa mwenyekiti wenu wa mkoa ananiambia kuna kata moja, ukiondoka hapa sasa hivi utafika saa 9 za mchana za jioni. Sasa mtizame mtu kama huyo, anataka kuleta taarifa huko. Katibu wa wilaya akishampa taarifa, leti haraka taarifa hii. Katibu wa mkoa akamwambia, naye akishapoagizwa na chama. Lakini jitihada mmefanya mpaka tumefanikisha. Hongereni sana. Hongereni na poleni sana. Lakini kwa hili, kwa sababu mmeleta ushindi, kilio chenu kimesikika, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, yote kaelezwa kwenye vikao vyetu, shida na matatizo mlokabiliana nayo huko. Na kasema kuna siku atatuona. Na nawaomba wajumbe wenzangu wa jumuiya Wazazi, msivunjike moyo. Mkasema UWT walifanywa mkutano mkubwa sana Dar es Salaam. Hapo mfanya Dodoma. Dodoma. Vijana wakafanywa wapi? Mwanza. Wazazi mefanywa wapi? Sio jahazi. Jahazi inabeba ng'ombe, inabeba mnani, kila kitu. Sio hatukufanywa Dar es Salaam. Hakukutana na wazee wa Dar es Salaam jamani. Lakini tulieni. Tulieni kama jumuiya Wazazi, na sisi tunahangaika, tunaandaa utaratibu wapi tutamwita mwenyekiti wetu atakuja kutufanyia. Kuna hamu sasa tumeacha, hamjaacha. Na ndio maana kwa rais na mwenyekiti anakutana na makundi tofauti. Anakutana na watu wa wa Kikristo, akutana na Waislamu, atakutana nao na viongozi wengine watakutana. Kwa sababu viongozi wetu wana function nyingi sana. Kwa hivyo jamani, msivunjike moyo, endeleeni. Yote hayo nia na makusudio ni kukushukuruni kwa hiyo jitihada iliyofanyika. Kuna hamu sasa tumeacha, hamjaacha. Na ndio maana kwa rais na mwenyekiti anakutana na makundi tofauti. Anakutana na watu wa wa Kikristo, akutana na Waislamu, atakutana nao na viongozi wengine atakutana. Kwa sababu viongozi wetu wana function nyingi sana. Kwa hivyo jamani, msivunjike moyo, endeleeni. Yote hayo nia na makusudio ni kukushukuruni kwa hiyo jitihada iliyofanyika. Naomba nitoe tamko hilo kwamba mwenyekiti wenu hajatusahau jumuiya Wazazi, na atakuja kukabiliana nasi. Wapi na wakati gani na siku gani mtaelekezwa kwa taratibu zetu za chama na jumuiya zetu. Kitabu. Suala la chama na uhai na jumuiya zake. Nisema. Na nikaona kwenye timetable huko kwenye kalenda hii sana. Uhai wa chama na jumuiya yake uko chini sana. Na naomba kwamba
tuendelee. Na kwa sababu sekretariat ya chama ilipita hapa, ikatoa maelekezo juu ya mfumo mpya tunaotaka kwenda nao hivi sasa. Na ndio maana kwamba mwenyekiti naye wa mkoa akasema kwamba atasisitiza kwamba tuna kazi tumepewa na sekretariat, tupite huko. Tuweke uhakika wa wanachama wetu, chama na jumuiya zake. Naamini na nyinyi mtafanya kazi hiyo kwa uadilifu na kwa mapenzi makubwa. Hapa katikati kidogo tulidorora, chama kilidorora kweli, sina sana. Ujali wa wanachama ulikuwa finyu, na hata michango ukichangia chama ilikuwa dorora, kwa sababu wengi watu walikuwa wanababaika na hizi kadi zetu za kileo na electronic zile. Lakini na uhakika hivi sasa sekretari tumeshaandaa utaratibu, na hata nyuzi kwenye halmashauri ya taifa waliahidi kwamba kazi hii itafanyika. Na najua kuna watu wanachama wapo huko vijijini wanadai kadi zao hajapewa mpaka hivi leo. Kweli si kweli?